Hi, leo kwenye Photoshop nataka nikuonyeshe namna ya kutumia typography na vitu vya kuzingatia wakati wa kufanya typography. Typography huwa iko hapa kwenye T na right click itakuletea options za typography. Unachotakiwa kukifanya ni kuangalia una type sasa hivi horizontal au una type vertical au una type vertical mask au una type horizontal type mask. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunatumia horizontal. Ukitype kitu chochote, mfano nikiandika Theoracletz, labda nikiandika Theoracletz mfano, hii ni front yangu ambayo nimeichagua, na front sehemu ya kuzichagulia ni hapa juu. Hapa juu kuna sehemu utaona kuna kimshale cha kuelekea chini, utaenda au unaweza ukatype hapo kaandika front unayoitaka. Kuna aina nyingi za front ambazo nyingi unakuta zimeshainstaliwa kwenye PC na window yenyewe unavyoinstall window, na nyingine huanza kudownload na kuziinstall mwenyewe. Hapa hivi nazo nilizoziinstall na kuna ambazo zipo kwenye window. Mostly hizi ambazo unazidownload kuinstall unaweza ukazifuta, na kuna baadhi ambazo zipo kwenye PC unaweza kuzifuta, lakini unaenda kuzifutia kwenye setting ya PC. Kwa hiyo hapa acha nitumie alpha slab kwanza. Ukiangalia pia kwa hapa chini kuna class ya front. Hii ni muhimu kujua. Ukiklik hapa kwenye class kuna serif, kuna slab serif, kuna sans serif, kuna script, kuna black letter. Mfano ukibonyeza serif zinakuja hizi, ni serif front zote hizi. Ukija ukibonyeza slab serif, unaona ni kama slab serif ni hizi serif ambazo zina hichi kialama kwa nyuma hichi. Mfano hapa ukija kwenye hii alpha slab 1, umeona hizi ambazo ziko huku chini ya kwenye H nyuma ya R, hizi ndio zinaitwa slab. Okay. Kwa hiyo ukija tena hapa unaweza ukachagua script zile kama autograph nini, hizi unazidownload. Mostly nimezidownload mwenyewe kulingana na kazi zangu unazotaka kuzitumia. Alafu na black letter ni kama hizi unazidownload pia. Kuna hizi monospace, yani tayari zenyewe zina space kidogo kutoka herufi hadi herufi, na pia kuna handwritten, hizi ni zimeandikwa kwa mkono. Mfano hii hapo unaona, yani front ambazo ziko kama zimeandikwa kwa mkono. Kwa hiyo mara nyingi natumia all kwa sababu ninajua front ambazo nataka nitumie kwa sikio, nataka nitumie front gani. Hapa unaangalia tunasema ni kama familia ya hiyo front. Kama hii front ingekuwa ina regular, labda mfano ukiingia hapa ukichukua labda Poppins ina family zake ndio hizi, kwamba ina bold, ina Poppin extra bold, ina Poppin thin, unaona hivi. Lakini nataka nitumie sasa hivi alpha slab 1 kwa sababu ni heavy. Ukiangalia kwa hapa pembeni, hii ni size ya front yako. Unaweza ukatype hapa size unayotaka kwa double click, ukaandika labda 45. Ukibonyeza enter inapungua, lakini unaweza pia ukachagua hapo ukabonyeza size yote unayotaka, au ukabonyeza hapa ukascroll hii mouse yako kwa kwenda mbele, au ukatumia arrow keys ya kwenda juu na kwenda chini kuongeza. Hapa hivi unaangalia sharpness ya neno lako. Hapa hivi ni orientation, unataka ya line left, ya line katikati au ya line kulia. Hii hapa mara nyingi unazitumia wakati unaandika, una type kitu kama barua au una type magazine au una type kitu chochote ambacho kitakuwa kina maandishi mengi, kwa hiyo unataka ya line upande gani. Hapa hivi hii ni sehemu ya kuchagua rangi ya maandishi, na hapa hivi hii tunasema ni wrap text effect. Kwa hiyo ukibonyeza hapa kwenye style unaweza kuchagua text yako iweje wewe mwenyewe unavyotaka, wewe mwenyewe tu unavyotaka, na hapa ukaendelea kumodify style wewe mwenyewe utakayochagua mwenyewe. Hapa hivi mostly hapa hatuzitumii kwa sababu tunakuwa nazo hapa, lakini pia kuna effect ambazo ziko hapo. Unaweza kubonyeza hapa moja kwa moja ikakufungulia character panel. Mimi nimeiweka hapa ya kwangu. Kama huioni character panel, unakuja kwenye window, unashuka chini mpaka hapa utaona characters. Kwa hiyo
chagua. Ukiklik itajitiki, itajiattach sehemu yoyote. Kwa hiyo utatafuta tu hii alama ya character. Hapa kwenye character ni kama hapo juu tulivyoona, lakini hapa kuna vitu vimeongezeka. Kwamba mfano ukiangalia hapa unapata family ya front hapa hivi, unaangalia hii inaitwa leading, space ya kutoka mstari huu na mstari mwingine. Mfano ningekuwa naandika hapa maneno mengi, mfano ukiandika Theoracletz, nikibonyeza enter huwa tunashuka mstari wa chini. Umeona? Kwa hiyo ukibonyeza mara tatu na select lote. Kwa hiyo hii leading ambayo ni hii hapa ni size ya kutoka kwenye huu mstari hapa hadi hapa kwenye haya maandishi. Kwa hiyo nafasi hapa ndo inaitwa leading, ambayo ndo hii hapa. Ukiongeza zitasogea chini na ukipunguza, umeona, ukiongeza zinasogea chini, space inakuwa kubwa, na ukipunguza inaondoka kabisa, inabana ule mstari. Kwa mara nyingi tunaachia hiyo automatic kwa sababu tunasema size ya front 120% ya size ya front ndo size ya hii sehemu hapa. Unaona, lakini kuna sometimes unaweza ukawa na edit ukavunja tu hiyo sheria, ukaamua utumie space iwe kubwa hivi kulingana na kitu unachokitengeneza. Unataka kionekanaje? Hapa hii ni urefu, tunasema ni inaitwa vertical scale. Ni kwa sababu ya kuscale ili neno lako kwenda juu. Mfano hapa nikiongeza hivi, unaona inakuza maneno kwa kwenda juu, lakini ubaya wake inafika sehemu ina stretch, inayavuta maneno, kwa hiyo yanaharibika. Hii hapa tunaita ni tracking. Hii ni space kutoka kwenye herufi moja mpaka herufi nyingine. Mostly hii hapa pia na yenyewe na automatic fonts za sasa hivi zinazotengenezwa zinakusaidia kuchagua mwenyewe tracking yako, lakini sometimes kuna sehemu unakuwa, mfano kama unatengeneza logo unataka uandike yale maandishi pale chini, huaga tunapendelea space ziachane. Kwa hiyo wewe mwenyewe utachagua space zako ziachanaje kulingana na nini, lakini hiyo ni space kati ya herufi na herufi. Kwa hiyo hii hapa tracking yake ni 0. Hapa hivi tunaita ni horizontal scale. Ukiongeza hapa unaongeza ukubwa wa maneno, lakini kwenda kushoto na kulia tu, lakini shida yake na yenyewe pia huwa sometimes ukiscroll sana, ukiongeza sana, inavuta maneno mpaka yanakuwa hayasomeki vizuri. Yaani inayavuta maneno, ina scale maneno badala ya kuachanisha space kama ulivyokuwa unataka. Kwa hiyo kama unataka kuachanisha space, unatakiwa utumie hapa juu. Ukiangalia hapa, hii ni bold, hii ni italic, hii ni kufanya iwe herufi kubwa zote. Hii hapa ni kufanya iwe kama kuna herufi kubwa na ndogo zimejichanganya, herufi kubwa zitakuwa ndefu kwenda juu, herufi ndogo zitakuwa ndogo kwenda chini. Hii hapa ni kama unaandika kitu chochote cha square. Mfano nikiandika hapa 33, lakini nataka hii 31 ikae juu ya nyingine. Kwa hiyo nitaichagua 31, nitabonyeza hapa, itakuwa ni 3 cubic. Kwa hiyo hii nitaifuta kwa kuishusha hapa kwenye kindoo cha uchafu. Unaona? Kwa hiyo naifuta na yenyewe. Kwa hiyo hivyo ndo hizi zinavyotumika. Hii hapa ni mstari. Unapiga mstari chini ya maneno yako. Mfano hapa utachagua hiyo, unapiga mstari au unatoa au unakata maneno kulingana na effect unayotumia. Hizi hapa mostly zinatumika kwa ajili ya script fonts. Hii hapa chini na yenyewe ni font style. Mfano ili neno langu lipo kwa Kiingereza lakini nataka liwe kwa labda Kijerumani, nitafanyaje? Kwa hiyo nachagua herufi moja, nachagua kuna o za aina ngapi. Kama mfano napeleka Kifaransa, nikichagua hii hapa hivi, hii front yangu, mtu Mfaransa labda alikiwa wenyewe sio wanajua jinsi ya kuzisoma hizi vi shape kulingana na neno, kwamba yeye anajua atakavyolitamka, lakini tayari umeshajua kwamba front fulani naweza nikaifanya kitu fulani. Au ukachagua hivi front yako ukaja hapa
ukairudisha, unataka iwe o ya kawaida. Hapa nataka iwe normal o tu ya kawaida. Kingine unachotakiwa kukijua ni ukija hapa right click, pia kuna hii vertical. Vertical ni inakuandikia neno hilo hilo, lakini hilo neno lako litakuwa vertical hivi. Kwa hiyo ukiliselect lote, ukipunguza size linakuwa hivi. Kwa hiyo ndo typing vertical, lakini vitu vingine vyote na vyenyewe vinaendelea tu kama vile ulivyo type horizontal, kwamba unaweza ukaongeza space ukapunguza na vingine vingi. Kwa hiyo ndio vertical typography. Ukija hapa kuna vertical, lakini hii vertical ni inakuletea layer mask. Mfano ukibonyeza hapa, umeona inakuletea ni selected. Kwa hiyo ukitaka kufill unabonyeza alt backspace. Lazima add new layer ili uweze kuadjust hicho, kuandika hicho kitu chako unachotaka kukiandika ili kiwe kwenye new layer. Kwa hiyo utabonyeza alt backspace, utafill color ambayo iko mbele hapa. Alafu utabonyeza control D kudeselect. Kwa hiyo ukija kuangalia na horizontal na yenyewe ni kama hivyo hivyo. Ukiklik unaweza kubadilisha text yako, kubadilisha text orientation. Ukiklik hapa okay, inakuletea ni ya kufill. Kwa hiyo na yenyewe utabonyeza alt backspace kwa sababu ipo kwenye new layer. Kwa hiyo kwenye layer inajitegemea yenyewe. Hizi za mask, hizi vertical typography mask tool na hii horizontal huwa haziwezi kujitengenezea layer yake yenyewe kama inavyokuwa kwenye horizontal na vertical. Kwa hiyo kitu kingine cha kuzingatia kwenye typography ni tunasema heading, kwamba unatakiwa ujue hii ni primary heading, hii ni secondary heading, na pia unatakiwa ukidownload font ujue kwamba hii font yako ni kwa ajili ya heading au ni kwa ajili ya body. Na kuna font ambazo zinaweza kufanya heading na body. Mfano ni Montserrat, inaweza kufanya heading na body, kwamba unaweza kuandikia kichwa cha habari na yale maandishi ambayo unayapunguza size. Na kitu cha kuzingatia ni kama heading yako ya primary ukiweka ni ya 80, labda ukiweka 18, basi secondary yako size yake itakuwa ni 13. Kwa hiyo wewe utajua hapo sasa namna ya kuseti, kwamba ukisema nataka heading yangu iwe ni 20, mfano unaandika magazine, unataka kichwa chako cha habari kiwe size yake ni 20, basi unatakiwa uhakikishe kwamba na secondary heading yake kama kuna kichwa ka habari kingine kadogo, labda mfano unaandika A labda kuhitimu, umeona, utatakiwa uandike kwenye size ya 15 ili body yako, yani body kwa kawaida kwenye magazeti huaga size yake ni 10, na kwenye hizi business card inatakiwa 10, lakini unaweza ukashuka hadi 7 ila ionekane, kwa sababu mostly kama una print business card au una print hilo gazeti au una print hiyo flyer yako ulioitengeneza au poster, kama iko chini ya 10, iko chini ya 9.5 mpaka 12, iko chini ya hapo, haiwezi kusomeka vizuri. Lakini kuna sehemu na saa unavunja sheria, unaruhusiwa. Na kitu kingine kabla kwenye typography, kitu cha muhimu ni kutest kuprint. Yani ukishamaliza kuandika kitu chako, jaribu kuprint uone. Maybe unaweza kuwa umechagua rangi ya maandishi, printer inagoma kuziedit. Kwa hiyo utajua mapema kabla hujamtumia mteja hizo kazi zako. Au unaweza kuta typography maneno yamejaa hadi mbele ya karatasi, kwa hiyo printer haina size ya karatasi, haiwezi kuprint size hiyo ya karatasi, kwa hiyo itakata maneno. Utajua kwa sababu ukienda kutest kuprint itakuletea zile option. Kwa hiyo wewe mwenyewe sasa hapo utaona kama ni sawa umtumie au usimtumie. Kufikia hapo usisahau kusubscribe na kulike kuendelea kupata tutorial zingine. Asante.